Raila, Baba, basi wacha niongee sasa. Mimi nikiwa hapa, ningependa kuelezea ya kwamba mimi singesimama kura kupinga baba. Lakini kulikuwa na kitu kimoja ambacho kilifanya nikasimama. Hao watu walikuwa nataka kupaka baba matope. Na mimi nikaamua ya kwamba save miguu ya baba. Kweli rongo? Nasikia? Ya pili, nataka kuwaonya makateli. Nataka kuwaonya wale makateli ambao wako na baba mchana na usiku wako sugoi. Na wengine wako hapa. Wengine baba acha nikuambie wako hapa. Ya tatu. Uchumi wa nchi hii umezorotoka. Baba kama angelikuwa pale, sisi tungelikuwa mahali pengine. Mimi nimeibiwa kura 2.8 million. Na baba akaibiwa zile ambao amesema. Wakati nimesimama, wengine waliniita kichaa. Mimi nimesaidia kupindua serikali nyingi sana ulimwengu hii. Na baba anajua. Kule nje. Na hatutaki kupindua serikali ya mtu. Yale ambayo tunataka ni haki. Ametii amri ya baba. Na Mheshimiwa Lenkina pia amesimama na baba. Na yule mtu mwaminifu sana kwa baba, wala ambao mimi najua kwa binafsi, ni mtoto wetu huyu. Nataka kuuliza kitu kimoja, nitaenda kukaa chini. Mimi nataka kumuuliza baba, nataka unipatie nafasi nikuombe tu kitu kimoja. Sijawahi kukuomba kitu. Tumechoka na bwana Ladwa Nairobi. Tunataka aende Maragoli. Tunataka bwana Ladwa aende apumzike kule Vihiga. Baba nakuomba, na mimi najua wewe ndio baba yetu, na najua kila kitu utaleta. And baba, more than I do. Sisi tumesimama ngambo na baba. Ruto must go. Gachagua must go. Mimi sasa ya mwisho kabla sijaenda kwa gavana yangu kutoka Kamega. Ule Attorney General, mnamuita nani? Anataka kutoa chama changu. Juzi alikuja akasema ati hii chama ya bangi. Haki ya Mungu, wallahi Mohamed, nikisimama naenda mpiga kura mara moja. Baba, nataka nikuombe hapa. Baba, protect Roots Party. Msioka. Bwana Kalonzo Musyoka, you are a man. You are a man and you accept you. Nae kazini yangu tienda molo, kama hamukujua, nyanya yangu ndiye anafuata nyanya yake. Yeye ni kama masa yangu. Ya mwisho, Bwana Oparanya Emakombeli. Emakobusa. Governor Oparanya, huyu. Asante, warurio mno. Asante sana mheshimiwa.
banuba usaba. Haya, haya, haya. Nairobi oye! Wakenya oye! Eh, Nairobi iko hapa yote. Kenya iko hapa yote. Watu wako hapa karibu milioni nne. Mumetoka wapi? Milioni nane. Aya. Aya. Mimi nimekuja hapa kuungana na hao viongozi. Yale yote baba amesema tunaunga mkono. Yale yote wenzangu wamesema tunaunga mkono. Wacha niseme hivi. Wakati whistleblower alitoa hizo figures,